Wachagwan, Wachagwan, Wakuzna, Wakulets, Mkinilolasa, Pamna, Jogi, Fabio, Tesa, Tesa, Saku, Ikonda, Kazima, Skudi, Imeshona, na kupelekwa na mtaratara, ndiyo rada yetu, kama kuwaida, El Kaderi, himself, ni Mwas, Mtruwe, Stama, Gedora, his favorite boy, Ndaka, it's a design. Karao kupigwa mashagara, madhegi kuangushwa raka, alafu kama kawaida tuna landi grout, tuna kupea mtaratara, mtu yangu, rada ni tia design, kemba kama neno. Si kila siku utaona karao wakipigwa mashagara na karao mwenzake kwanza ikuwe bigi, rada kaya imejipa after order imetolewa na mbwenya, ikiambiwa bigi wa DCM mwenye anaitwa George Kenoti yaweza kupigwa mashagara, jua lilenga kujifikisha pale hivyo pande ya kamiti, kwa ile sentence alikuwa amepewa ya miezi niru. Uja jiko ameambia sasa IG wa polisi mwenye anaitwa Hillary Mutyambai, achanga mke na atekekie na hizo matingting zitembe kwa mtuka Kenoti. Kumbuka ingori yote ya Kenoti ilianza time yenye asa po one Njegi alifika kwa mbwenya, akisema Kenoti amekora kumjenga ndenga zake zenye wali chukua na alizichukua unlawfully. Kenoti amejitetea akisema yeye hana hizo denga na ziko kwa fire licensing board kwenye anafaa kuzichukua. Inaonekana kisanga kitaendelea. Je, mtu ambaye atatii na piga Kenoti mashegere ama rada itabaki tu kuwa risto? Wanasemaga siku za mwizi ni 40 na hiyo 40 ikifika inakuwa gani mashegere ama kushandwa. Kushandwa ndio ilifanyika mpiche roka kwenye madhegi mbesi waliweza kuangushwa leo ngwari. Inaambiwa madhegi walikuwa juu ya senke na walikuwa napiga patro wakitaka kuperemba super flani hasa hapo, lakini manjege wakangamii rada. Venye walifika madhegi walianza kufiatua risasi, lakini kao kaka nuka wote wawili wakiangushwa na karao moja kaza kupata injury. Kulingana na bigi wa polisi wa Gigiri amesema huu karao walipata injury na ziada kuwa fiti, na hama dhegi ndenganye walikuwa natumia inashukiwa ni ya karao na usoro inapigwa, ijulikane hii ndenga ni ya karao ngani ama imetumika place ingine kufanya udhegi. Zao 40 zilifika mtu yangu, fanya vitu legit, ngafanya not wash wash. Ndiwike ilikuwa refu na inamaanisha sport action kwa ilikuwa gakibao. Tukianza na KPL mtu yangu, game tulijipa Psycho Gallo bado ndiyo number 1 wakiwa na point 18. Alafu wanafuatwa na watuka Kariobangi Sharks, watuka City Stars, watuka Bidco. Wanamaliza hiyo top 4. Timu yangu ya ndovu ni kuiko number 17 na point 8. Ngori kiwa ni ati tukona game in hand, so tuta bounce back na tushikilia ukombe vile inafa. EPL siaka siaka nazo game zilijipa, watuka Manchester City bado wako pale kileleni na point 38. Wanafuatwa na Liverpool na 37. Timu yangu ya ndudhi Chelsea na 36. West Ham ndio number 1. Alafu asa po watuka Manchester United, yani timu ya madonda inafunga top 5. Alafu story yenye imetokea leo ni ati Arsenal wameweza kuchuja Aubameyang, ile kambad ya captain. Ikiambiwa tabia zake ni za udu na nazidi kuchoma kaa, captain hana ile leadership skills. Kitu ya maana Arsenal hata mchuja Auba tunajua obvious. Kiburi FC na sisi na the rest tunamaliza mbele yenu. Shaka tinga kashadi mitsio design mtu yangu, nilikupea rada ya kitu inaitwa Chapati Festival. Hiyo day inawadia mtu yangu, ikiwa ni Saturday tarehe 18 pale Race Course Garden mtu yangu, ukipenda maeneo ya Ngong Road, ukiwa hapo kisakanya huta ihata mtu yangu, tokea hasa hapa ni kujenga wale waniaji wako huku njeiz na kuweza kushughulikia. Committee imesema kila kitu iko shwari, ni wewe tu tokea leo kwenye menje zilikuwa gamande like masharia akimake sure kajanana shine vile inafa. Mtu yangu Rona saina muka na ubaya, so kumbuka mask de waba Santanaiza na kulenga rende, na ukipigwa ile kitu bandika na hadi round another.